Naangalia mwangaza wa watu wema, usiku wa bahari ya Ninawi. Ndani ya giza tatu nilikuita, ewe Mola. Maji ya bahari yakalia kwa sauti ya majonzi. La ilaha illa anta, nikasema kwa unyenyekevu. Samaki mkubwa akawa gereza la rehema yako. Usiniache gizani peke yangu, ya Rab, ya Rab. Machozi ya Yunus yamejaa baharini. Ninawi ilikataa nuru ya mbingu, masanamu yakasimama juu ya nyoyo zao. Miaka mingi akawaita kwa subira, lakini wakacheka na kufunga masikio yao. Usiku uliposhuka juu ya jahazi, mawimbi yakaanza kupiga kama radi. Kura zikaporomoka mara tatu, na jina la Yunus likalia baharini. Bahari ilisimama kushuhudia, mbingu zikafungua milango ya toba. Malaika wakasema kwa mshangao, hii ni sauti dhaifu tunayoijua. Samaki mkubwa akamfungia tumboni, lakini hakuvunja hata mfupa mmoja. Giza la usiku, giza la bahari, giza la tumbo la samaki. Ndipo Yunus akalia kwa machozi, subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Dua yake ikapenya maji na anga, ikatikisa arshi ya Rahman. La ilaha illa anta subhanaka. Ndani ya vilindi nilikurudia, ewe Mola, na rehema zako zikavunja minyororo ya giza. Samaki akawa njia ya wokovu. Ya Rab, ya Rab. Machozi yakageuka nuru ya mbinguni. Watu 100,000 wakatubu kwa pamoja, watoto na wazee wakalia mitaani. Mawingu ya adhabu yakarudi mbinguni, kwa sababu ya machozi ya toba ya kweli.
Yunus akarushwa ufukweni dhaifu, ngozi yake ikiwa imechoka kwa maumivu. Lakini Allah akaotesha mmea wa rehema, kivuli cha huruma juu ya nabii wake. Kama umefungwa kwenye giza la maisha, kumbuka dua ya Yunus usiku wa bahari. Hakuna giza linaloshinda nuru ya Allah, hakuna machozi yanayopotea mbele ya Mola. Ya Lahi, ya Yunus, ya Nabii Allah, mwangaza wa watu wema, hazina ya elimu, maadili na hatima